Nimesema naitwa William Uchieng Ngunga. Sina furaha kabisa. Ukiona kule nyuma Gachagua alitolewa kwa ofisi kulingana na vile walikuwa nasema hakukuwa anafanya kazi kwa kulingana na katiba. So kwa sasa naibu wa rais mwingine anaenda kudhibitishwa leo. Atakula kiapo. Wakati huo ule Gachagua kesi yake pia ijaisha pale kotini. So naweza sema kwa niaba ya Wakenya hatujafurahia kwa hii because kila kitu wanachofanya hawafuati katiba ya Kenya. So hatuna furaha kwa hiyo kabisa.